Kwa majina yangu ni Samson Kipto, mkaaji wa Elgeyo Marakwet County. Kwa hii mambo ya Aiko Tiana kupitishwa, hiyo sio mzuri kwa Wakenya, kwa sababu kama mwanaume kwa mwanaume watawana, alafu mwanaume kwa mwanaume watasaa siku gani? Namba 2. Kwa hiyo lengo pia kwa wamama sasa, hakuna siku mwanamke atasalia mwanamke mwenzake mtoto. Naomba rais asicharupu kusain hiyo kitu kwa serikali yake, hiyo kitu itubiliwa mbali sana. Jina mina tuwa Joseph Kubiaka Kembai, na kwa kweli kwa kusikai maneno ya wanaume kupendana na mwanaume mwenzake hatujawahi kushuhudia katika wilaya hii ya Elgeyo Marakwet na Kenya mzima. Hata kama kotini imepitisha hiyo maneno, na sisi tunasema kama wakaaji wa Iten, wananchi wa Iten watachukua sheria mkononi yao. Sisi kama wamama kwanza tunalia kwa sababu watoto wetu watakuja kuingia kwa mambo mbaya. Tangu mwanzo Mungu aliumba mume na mke na akawapatia uwezo wa kuoana na kuzaa. Kwa hiyo hiyo mambo mengine hiyo si mambo ya Biblia na si mambo ya kidamaduni yetu, si mambo ya kanisa. Kwa hiyo tunaomba tu hawa viongozi wetu wakumbuke mahali tuko. Hapa ni Kenya. Nakumbuka kuna wakati Rais Uhuru alikuwa ameuliza hiyo jambo, akasema those are not our issues. So they are not our issues, and definitely that's going against all that which we